Zungumzia vile vile vikao vya vijana kwa ujumla, Sheikh. Kijana leo anakabiliana na vikao vingi ambavyo asilimia kubwa vikao hivi ni vikao ambavyo viko mbali kabisa na kumtaja au kumtukuru Allah au vinavyokwenda sawasawa na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi kijana leo aweze kuchagua vikao vizuri ili visimweke mbali na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata vile vile sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Naam. Vikao hivi sisi kule Tanzania tunaita ni kama jobless, vijiwe, ndio maskani, maskani. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wake pia maswahaba walikuwa wanapenda kukaa njiani fil andiya fil maeneo ambayo ni njia za watu, ndio kama nao walikuwa na maskani zao. Ndio asema iyyakum wal julusu ala turqa, anasema jepusheni kukaa njiani. Qalu malana budd, sema Rasulullah tunabudi, ndio innaha majalisuna natahaddathu fiha.